You don't have future here. You don't have future. You can never make it. You can never make it. Because you cannot do basic 1+1. 2,000 years later. You are here breathing heavy like a dog. Bro, wait, wait, wait. Your weight imekuwa mingi sana. Plus your distance ni kubwa, bro. Ni long, ataka it can't belong to me. Sasi barabara ni ile tushafika. Ndio maana nimekusimamisha tuweke hizi vitu barabara. Huyu dema hadi si mzito. Unasema si mzito umesukumu ukasikia. Ushi gotea demu kamulizani aje mzito. Huyu hadi nashuku ni mja mzito. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Wana unge kuona click link za kuapply kazi unge kushapata kazi kushinda. Umeshinda na huu msee hapa ama unaitangwa job? Really nigga? Wewe sukuma wacha kusukuma kienyeji. Sukuma si kienyeji, kienyeji ni tarere managu na ude miyako. In fact, that boy looks weak mwalimu. Add him too. Oh, sikiangi. That's why nilikuwa nimekuambia ukae katikati. Na ulikuwa unataka ukae nyuma. Hadi iko na mafuta. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. My fans, Itabidi saimu meniita mad guard. Ya venye nimeavoid wazimu.